Anavesa guana, Anavesa guana, Anavesa guana, Anavesa guana, Anavesa guana, Anavesa guana, Anavesa. Anavesa guana, anavesa guana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakuabudu, e mfalme wa amani, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya siku hii ya leo, nalikabidhi neno lako mikononi mwako. Wakati huu Roho Mtakatifu wa Bwana akaweze kulipaka na upako wa mafuta Roho Mtakatifu, na ili likaweze kuwa na msaada kupitia kinywa changu, na Bwana likaweze kumbariki mtu ambaye atakayelisikiza. Jehova Mungu wa majeshi, likamnenee na likambadilishe kwa Yesu Kristo Bwana, nimeomba. Amen. Amen. Basi mpendwa, ni wakati mwingine ambapo mimi na wewe tumekutana hapa tena ili nikaweze kukunenea. Ndoka nige dhangwa rilie kigo kiangai kigo kire gituraga mundu moyo kigo kire agituragia mundu moyo, neno ambalo linafaa mwanadamu kuishi. Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu, na tunaishi kwa sababu ya neno ambalo huwa linatoka katika kinywa cha Mungu. Mwanadamu haishi tu kwa sababu ya mkate, lakini kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na siku hii ya leo nimekuja, na Bwana amenipa nafasi hii nikaweze kuja kwako na ili nikakunenee, na ninaamini ya kwamba neno la Mungu litakusimamisha na neno la Mungu litakusaidia. Sijui unapitia kipindi gani, sijui unapitia hali gani, lakini nimekuja tu ili nikaweze kukutia moyo, na ninaamini ya kwamba kupitia neno hili la leo, kupitia neno hili la Mungu, Roho wa Bwana atakusaidia na mambo yatakuwa sawa kwa jina la Yesu. Na leo mpendwa, nataka nikwambia kwamba Yesu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba Yesu anaweza, kama vile tulivyoimba wimbo ya kwamba anaweza Yesu kwa maisha yako, anaweza kwa jamii yako, anaweza kwa kazi yako, anaweza katika maisha yako na katika kila kitu ambacho kinakuhusu. Basi nataka nikuambie leo ya kwamba Yesu ukimkubalisha ataweza. Na kwa sababu hiyo nataka ukaniruhusu nikaweze kusoma maandiko siku hii ya leo, na neno letu ama ujumbe wa neno letu siku hii ya leo ni kwamba si umruhusu tu Yesu akaweze kukusaidia hiyo mizigo. Si umruhusu tu huyu Yesu mpendwa, ukaweze tu kumruhusu Yesu akakusaidie kuibeba hiyo mizigo, ni kwa sababu huwezi. Jina la Bwana lipewe sifa. Niruhusu nikasome maandiko katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 11 na mstari wake wa 28, na tusikie vile ambavyo Bwana anavyonena nasi, zile dakika ambazo Bwana atakazonipa nikaweze kukutia moyo wakati wa siku hii ya leo kwa jina la Yesu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jina la Bwana libarikiwe. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mpendwa, nimekuja kwako siku hii ya leo ni kwa sababu Bwana ameona ya kwamba unasumbuka. Bwana ameona ya kwamba unateseka. Unateseka ni kwa sababu ya kubeba mizigo. Unasumbuka ni kwa sababu ya kubeba mizigo, ilhali tumepewa Bwana, ilhali tumepewa Yesu akaweze kubeba mizigo yetu, ilhali tumepewa Yesu akaweze kubeba shida zetu, ilhali tumepewa Yesu, kwa sababu maandiko yamesema kwamba hakuna jina lingine mwanadamu anafaa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Na hilo ndilo jina ambalo tulipewa na Baba yetu Mungu wa mbinguni. Hilo ndilo jina peke yake ambalo tulipewa na Baba yetu Mungu wa mbinguni. Na kwa sababu ya jina hilo, basi ndiyo maana yake neno la Bwana linakunenea wakati huu wa siku hii ya leo, kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Mpendwa, Yesu ameona unasumbuka. Roho Mtakatifu wa Mungu ameona mahali pale ulipo unasumbuka. Kuna mambo ambayo yanakusumbua, kuna mambo ambayo yanakusababisha wewe hupati usingizi, kuna mambo ambayo yanakusababisha wewe hupati amani.
mahali pale ulipo. Na hivyo basi inakuwa ni mzigo, na kwa sababu ya mzigo huo maisha yako yanakuwa ni maisha ya shida, yanakuwa ni maisha ya kusumbuka. Ni kwa sababu unabeba mizigo ambayo hufai kuibeba, unasumbuliwa na mambo ambayo hayafai kukusumbua, ili hali umepewa mtu ambaye yuko karibu na wewe na ambaye ni Yesu, na yeye ndiye ambaye anakunenea siku hii ya leo. Ni Yesu ananena na moyo wako, ni Bwana ananena na maisha yako, ni Yesu ananena na wewe mpendwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kwa nini unasumbuka? Kwa nini unasumbuliwa na mambo hayo? Kwa nini usimwachie Yesu akakubebee mizigo? Kwa nini usimwambie Bwana sasa I surrender? Kwa nini sasa usimwambie Yesu sasa ninakuruhusu Bwana, chukua ushukani wa maisha yangu, chukua ushukani katika familia yangu, chukua ushukani katika ndoa yangu, chukua ushukani kwa mume wangu, chukua ushukani, oh haleluya, chukua ushukani katika kila sehemu ya maisha yangu. Mwambie Bwana I surrender all unto you. Mwambie Bwana I surrender. Why can't you allow Jesus to carry your burden, my friend? Kwa nini huwezi ukamruhusu Bwana akaweze kubeba hiyo mizigo ambayo inakusumbua? Hiyo mizigo, Yesu akikuangalia anaona unataabika. Bwana akikuangalia anaona unasumbuka. Kuna jambo linakusumbua, kuna mzigo ambao umeubeba, na mzigo huu hufai kuubeba. Inahitajika ukamkabidhi Yesu akaweze kukusaidia, ili maisha yako yakaweze kuwa sawa, ili ukaweze kuwa na amani, ili usigonjeke. Tazama moyo wako umegonjeka, tazama mawazo yako yamegonjeka, tazama hata pengine uko na ulcers. Ni kwa sababu ya kubeba mizigo. Unabeba mizigo ya jamii, unabeba mizigo ya watoto wako, hutoweza mpendwa, itakuangamiza. Unabeba mizigo ya mume wako, mizigo ya mke wako, hutowezana nayo, itakuangamiza. Na kwa sababu hiyo ni heri ukaweze kumkabidhi Bwana, ukamkabidhi Yesu mizigo hiyo akaweze kukubebea. Ni kwa sababu anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni maneno mapole sana, na ni maneno ambayo Yesu ananena akikunenea. Yuko tayari, ameweka mikono yake tayari ili akaweze kukukumbatia, ili akaweze kukusaidia. Kwa nini unasumbuka mpendwa? Kwa nini unabebana na mizigo? Achana nayo, achana na hiyo mizigo, mkabidhi Yesu. Oh haleluya, mkabidhi Yesu hiyo mizigo ambayo inakusumbua, naye atakuwezesha, naye atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Na jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Mungu linatuambia kwamba utakapo mkabidhi Yesu hiyo mizigo, Yesu anasema kwamba njoo kwangu wewe usumbukae na wewe ambaye umelemewa na mizigo. Kuna mtu ambaye amelemewa na mzigo, mzee amelemewa na mzigo mahali pale, mama umelemewa na mizigo mahali pale, mizigo ya kwako, mizigo ya kazi, mizigo ya kupata pesa, mizigo ya kila aina ya mizigo imekulemea. Tazama vile ambavyo unasumbuka, hulali usiku ni kwa sababu ya kubebana na mizigo. Achilia hiyo mizigo, achilia hiyo mizigo, iachilie, iachilie hiyo mizigo kwa jina la Yesu. Achilia hizo mambo ambayo yanakusumbua, hayo magonjwa ambayo unaona kana kwamba hawezi ukayapona. Unasumbuliwa na kansa, unasumbuliwa na ukimwi, unasumbuliwa na kidney failure, unasumbuliwa na kisukari, wewe unasumbuliwa na heart attack, unasumbuliwa na pressure. Jina la Bwana likaweze kukusimamisha. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu Bwana anasema kwamba hiyo ndiyo mizigo ambayo Bwana anataka akusaidie. Jui kama umewahi pitia mahali na Bwana, mtu akaona umelemewa, mtu akaona umebeba mizigo mizito, mtu akaona kweli umebeba, na akaona wacha nimsaidie, akakwambia lete huo mzigo nikusaidie. Mpendo, usipompatia huyo mtu mzigo huo akusaidie, na anaona kweli umekulemea, mahali utafika itakuangusha na itakuwa ni shida. Kwa sababu hiyo Bwana leo anakuita, Yesu leo anakunenea, mwana wa Mungu leo anakunenea, anakwambia mwanangu, niko tayari, nipatie huo mzigo sasa. Ni sawa, umeubeba kipindi kile ambacho umekibeba, niletee sasa, nipatie, wacha nikutwae kutoka katika mabega yako, wacha sasa nichukue huo mzigo uwe kwangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana anataka akupumuzishe. Yesu anataka akupumuzishe. Tunaye rafiki wa karibu mpendwa, na ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, na yeye ndiye anayekuita, yeye ndiye anayekunenea, yeye ndiye anakuambia, mwanangu, hii mizigo umeibeba sana, usiibebe tena, nipatie. Sasa lete hiyo mizigo nikusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unanielewa. Bwana anakuita wewe ambaye umelemewa na mizigo, wewe ambaye unasumbuka, usiku hulali, mchana huna amani, unasumbuliwa na mambo, unasumbuka. Wewe ndiye Yesu ambaye anaita siku hii ya leo. Wewe ndiye Bwana ananenea siku hii ya leo kupitia neno lake. Anasema, njoo kwangu wewe usumbukaye na kulemewa na mizigo, nami nitakupumuzisha. Yesu yuko tayari akupumuzishe. Sijui kama wewe uko tayari kupeana hiyo mizigo. Sijui kama uko tayari kumpatia hiyo mizigo ambayo imekulemea. Sijui kama uko tayari wewe kumwambia Bwana, now I surrender. I surrender my family to you. I surrender my husband to you. I surrender my wife unto you. I surrender my children unto you. Sijui kama uko tayari kumwambia Bwana, sasa niko tayari Bwana, chukua hii mizigo kwa sababu imekuwa mizito kwangu. Neno la Bwana linatuambia kwamba atakupatia amani, atakupatia furaha nafsini mwako, atakupatia furaha katika nafsini mwako. Utapata furaha mpendwa, jina la Bwana libarikiwe, utakapomwambia Bwana, sasa chukua mizigo hii, ni kwa sababu imenilemea. Bwana akitoa hiyo mizigo kutoka kwa mabega yako, akiichukua sasa akubebee, neno la Bwana linatuambia kwamba utapata amani ndani ya nafsi yako. Bwana atakupa furaha nafsini mwako, jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu hiyo mpendwa, usibebane na mizigo miligweyo nimelitumuno tika kumekua negotuma onyitwa ni madhe na mamwili. Hiyo mizigo itakuletea matatizo, hiyo mizigo itakuletea shida, ni mizito, na kwa sababu huwezani nayo. Sijui kama mpendwa unanielewa siku hii ya leo, sijui kama unanipata, sijui kama neno la Bwana leo linakunenea. Ni kwa sababu ninaona mtu mahali pale ambaye ananenewa na neno la Mungu, ninaona mtu mahali pale ambaye amefika mwisho, mtu ambaye anasema sasa nimechoka. Unajua mtu akibeba mizigo anachoka. Ninaona mtu ambaye anasema nimechoka, mimi nimefika mwisho, sina msaada mahali pengine, nasikia sasa niondoke, nasikia sasa nife, nasikia sasa sijui nifanye nini. Usikufe ama usifanye nini, mpatie Yesu hiyo mizigo, mpatie Bwana hiyo mizigo akusaidie, kwa sababu utakapokaa na hiyo mizigo, usipompatia Bwana akabebe hiyo mizigo yako, mpendwa, ninakuambia leo ya kwamba kuna mambo yatakayoharibika. Shetani ataanza kukunenea, shetani ataanza kukuhubiria mambo ambayo yako negative na maisha yako, na Bwana yeye anakuita siku hii ya leo, anakuambia, njoo mwanangu, njoo nikusaidie hiyo mizigo, njoo tafadhali nikusaidie hiyo mizigo, nipe hiyo mizigo yako. Bwana anakuambia umbadilishie, umpatie hiyo mizigo ambayo imekuwa ni mizito, ili akusaidie mizigo uache kusumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Uache kusumbuka, mawazo yako yatulie, uache kusumbuka, moyo wako upate amani, uache kusumbuka. Haleluya! Ni jambo lipi ambalo haliwezekani kwa Mungu? Ni jambo lipi ambalo Bwana hawezi akalifanya? Ni jambo lipi ambalo ni gumu sana Mungu wetu hawezi akalifanya? Ni lipi hilo ambalo unaona ni nzito sana Bwana hawezi akalifanya? Hilo ndilo analokuambia kwamba niletee. Sasa nipe hilo ambalo unaona haliwezekani, nikubebee, nikusaidie, ili ukapate kuwa na amani katika nafsini mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikaweze kukuacha na neno hilo, ili likaweze kukusimamisha. Tafadhali, katika jina la Yesu, ninakusihi mzee, nakusihi mama, nakusihi kijana, wacha kusema nimefika mwisho, wacha kusema nimechoka. Umechoka namna gani? Na ili hali yuko Yesu, ukaweze kumpatia hiyo mizigo, ukaweze kumpatia hiyo shida ambayo inakutatiza, ukaweze kumpatia hilo jambo unaloliona ni gumu sana, akakubebee. Anasema kwamba nyenyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumuzisha. Nyinyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumuzisha. Yesu mwana wa Mungu yuko karibu na wewe, anakuambia nipe hiyo mizigo, anakunenea. Haleluya! Neno la Mungu linakunenea. Yesu yuko hapo karibu na wewe, anasema nipatie huo mzigo sasa, ni ubebe mimi, nipatie huo mzigo sasa, nikusaidie, ili ukaweze kukaa bila kusumbuka, na amani ukaweze kuipata, na furaha katika nafsini mwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu wetu akaendelee kukusaidia, na Mungu wetu akaendelee kukusimamisha. Ni ombi langu siku hii ya leo ya kwamba neno la Mungu litakusaidia na litakutetea. Na unapolipokea neno hili la Mungu, wacha ukaact kulingana na vile neno la Mungu lilivyosema. Kama unataka kuishi na amani katika hii dunia, mpatie Yesu mizigo yako, mpatie Bwana hiyo mizigo, mpendwa, atakupumuzisha, ataitoa yote
katika mabega yako, katika mawazo, katika moyo, katika maisha yako, ataichukua yote na moyo utabaki kuwa mtu ambaye anaishi na amani na kicheko katika maisha yake. Kwa sababu hiyo Mungu wetu akaweza kukusaidia na neno la Mungu likakujenge na neno la Mungu likakusimamishe. Ninakupenda sana, endelea kulitafakari neno la Mungu, na Bwana wetu akitupa wakati huo mwingine tutakutana tu hapa na ili tukaweze kutiana moyo. Majina yangu naitwa Joel Burton, ninakupenda sana. Ninakupenda sana na ninakuombea kila siku Bwana akakutetee na Bwana akapigane na wanaopigana na wewe. Ninakuombea kila siku Bwana akazidi kukulinda wewe pamoja na jamii yako. Shalom. Shalom, shalom, hadi wakati huo mwingine neno litaendelea. Amen.